TK Movement inayo misingi mikuu mitatu inayoongoza katika utendaji na katika kufikia malengo yake. Msingi namba moja ni utaifa. Msingi namba mbili ni uzalendo. Msingi namba tatu ni kujitolea. Nitazungumza misingi hii mitatu na nikianza na miwili kwa maana ya utaifa na uzalendo. Sisi wote humu ndani, hayati baba wa taifa na wenzake walipigania uhuru wa nchi yetu, walipigania uwepo wa Tanganyika na wakapigania uwepo wa Tanzania, ili sisi wote tuliokuwepo humu tuwe huru, sisi na vizazi vitakavyozaliwa viendelee kuwa huru. Walipopigania tukaitwa Watanzania, ukienda serali ukivuka au tutambulishwa kwa kabila lako, utaitwa Mgudia ukiwa silali boda kwa upande wa pili kwa majina yetu. Ukienda na Manga boda upande wa pili, huwezi kuitwa Masai. Kupitia jukwaa letu la kidijitali utaweza kuchat, utaweza kupost, utaweza kulike na kushare, lakini utaweza kutoa habari. Kutoa TK Digital Platform, tumeanzisha kitu kinaitwa citizen journalism. Citizen saidia Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya sita, tumeanzisha eneo hilo mahususi kabisa ili kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwa Watanzania wote kokote walipo. Tumeelewana? Twende. Kila mmoja anapaswa kujiandikisha. Usipojiandikisha utapoteza haki yako kupiga kura, sivyo? Na wakati unajiandikisha unakaribia. Lakini pia unapaswa ujifunze kujua sheria ya uchaguzi ili ukiuke kukutana na makatazo. Kwa sababu unajua sheria za uchaguzi, wapo watu watakaokuuliza kwa interest zao. Wanaona kile cha uchaguzi, wapo watu wanaenda kazao na kuja ambao hawana nia njema, na watu wengi wanaotumia vibaya ni vijana ambao ni vijana na mimi, si ndio? Au mimi nishaseka. Vijana usikubali kutumika vibaya. Ili tupige mbaya, maana yake ujifunze kujua sheria inasema nini. Ukijua sheria, maana utimiza haki yako, tunajua wajibu wako pia kuisawasawa uchaguzi. Jeshi la Polisi tunaingiza watu wajiandikishe. Ukijiandikisha unapata kutimiza haki yako kupiga kula. Lakini haki ya kupiga kula na wajibu, wajibu ni kutii sheria bila shuruti. Sheria ya uchaguzi pia imeelekeza mambo gani unapaswa kufanya, yapo unapaswa kufanya kuanzia wakati wa uandikishaji, wakati wa zoezi la kupiga kura, kuhesabiwa kura, na baadaye kutangazwa kwa matangazo ya nani ameshinda. Wakati wa uandikishaji unapaswa kujiandikisha katika eneo ambalo unaishi na si vinginevyo, na unapaswa kujiandikisha mara moja. Ukifanya mara mbili utakuwa umefanya kosa kwa mujibu wa sheria. Lakini wakati wa kampeni hupaswi kufanya fujo kwenye kampeni, atakuwa mtulivu, usikilize, na jeshi la polisi atatoa ulinzi kuhakikisha wakati huo unakuwa salama muda wote. Na wakati wa kupiga kura, unapaswa baada ya kupiga kura urudi nyumbani, ungoje matangazo ya nani kashinda. Wapo watu wanahamasisha watu walinde kura, wakati watu wenye kura ulinzi wapo, watimiza jukumu lao. Naeleweka? Naeleweka vizuri? Ukipiga kura nenda kapumzike, subiri kupata matokeo. Wanifahamu kama mtoto wa Kipanga, mzee wa halmashauri. Ndio ambaye ilimpendeza Mheshimiwa Rais, akaniamini, akanipa dhamana ya kumsaidia kazi katika wilaya ya Rorya. Tafsiri yake ni moja tu.
vijana tuna uwezo wa kufanya mema mazuri makubwa tukaonekana na kukaaminika. Lakini leo niko hapa kumwakilisha mkuu wa mkoa wa Mara, ndugu yetu kiongozi wetu Kanali Evans Mtami. Jamani, makofi kwa mkuu wa mkoa wa Mara. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mara anatambua, anathamini tukio hili adhimu na adhimu la uzinduzi wa TK Movement katika mkoa huu wa Mara, naye akasema basi kimbia kuwa wilaya Onya, nenda kamwakilishe. Kwa hiyo haya yote ambayo nataka kuzungumza ni maelekezo, na niko hapa kumwakilisha mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mara ambaye tangu nimefika nimemwambia shughuli imefana, vijana wamependeza na vijana na vijana wote tuliokuwepo hapa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nami nitumie fursa hii kuendelea kushukuru Mungu kwa kuweza kutupa afya njema, lakini kukutanisha leo katika tukio hili la kipekee na tukio la kihistoria. Tangu kuumbwa kwa dunia hakujawahi kutokea tukio la kuzinduliwa vuguvugu la vijana na wanawake kama hili ambalo linazinduliwa wewe ndani ya mkoa wa Mara. Nami niseme hiki mnachokifanya, mnaunda taasisi Mara, mnaunda sauti Mara, na mwisho wa siku sauti hii inatoka ngazi ya mkoa, ngazi ya taifa mkoa, mpaka ngazi ya vitongoji. Sauti hii mkipaza kwa umoja wenu itasikika na italeta mageuzi na mapinduzi makubwa ya kiuchumi na kijamii ndani ya taifa lenu. Hongereni sana mzangu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa amesisitiza kwamba mkoa wa Mara uko salama, na mimi niwaambie mkoa wa Mara uko salama pia natuunganisha. Lakini napenda kutumia fursa hii niendelee kuwapongeza nyinyi vijana, hasa viongozi wenu, kwa ubunifu wa kuunda mtandao wa nchi nzima kwa lengo la kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Hongereni sana vijana. Niwahakikishieni njia mnayopita ni njia sahihi, njia imara na hamtojuta, kwa sababu Mheshimiwa Rais anafanya mambo mengi makubwa yenye tija, yenye hadhi, na anajishughulisha nchi yetu. Nyinyi wote ni mashuhuda. Waswahili wanasema mwenye macho, mwenye macho. Nyinyi wote ni mashuhuda yale yote makubwa ya kimaendeleo ambayo anayafanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi kama vijana, na naamini vuguvugu hili litaanzia pia TK Movement, tunasema kwa pamoja 2025 kwa vijana wote, wanawake, kwamba tuna jambo letu. Ambie mwenzio 2025 sisi TK Movement, vijana na wanawake wote, tuna jambo letu, na jambo letu lenyewe ni kwamba 2025 2030 ni bega kwa bega na Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye!